familia nyingi. Ah, ukasema takifanya kama 100,000 yake. Yes. Sawa, msalimie governor basi. Ah, 001. Pole bro bana, mitiani ya dunia hiyo. Ah, thank you Kizangla. Eh, siamini yake tena. Uzuni, his excellency. His excellency. Sawa bro. Sawa sawa jo. Nimejini kwa kuote. Hey, thanks so much. Usijali. God has to help. What you go, what you need to talk about? Nakuombea. Asante sana, nashukuru. Sawa bro, nitakupigia baadaye. Ah, jala sawa. Okay. 00. He? Ani wewe ni governor. Alikeuza hiyo wana kileta mbele 002. Mhm. Sasa huyo na kuna itoshia kabandika tena nyingine? Huyo ni governor 001. Kuna sema governor 001. Governor 001. Amekupatia 100,000. Jehovah. Na mtu inafaa tume hiyo pesa anaitwa Gates. Mm-hmm. Gates ako wapi? Wacha nimuulize pesa iko wapi. Unajua sasa pia tunafanya haraka tu. Gates vipi? Poa. Namuongelesha boss, wewe uko wapi? Mimi si niko hapo kuongea na boss naiona. Pesa iko wapi wewe? Pesa sasa hivi utaipata na tumwa wapi? Tuma kwa namba yangu, tuma kwa paybill, wewe nakutumia details size. Ah, nitumie details. Okay.